Na bila shaka basi mtazamaji kutoka kaunti ya Uasin Gishu, katika eneo hili ambapo wakazi wameweza kujitokeza kuja kungoja matokeo. And of course wameweza kujitokeza kwa wingi. Unafahamu kwamba ili ndio gome ama ngome yake naibu William Samoei Ruto. Na basi huenda chochote kikatangazwa, na basi kikitangazwa ikiwa ameibuka mshindi, basi wakazi wa Eldoret tayari wamejipanga. Na basi matokeo atakayokuja ndo wamengojea hapa. Sisi hatuwezi tukaandikia mate wakati wino upo, manake wino ni wafula chepukati akikuja pale na kutangaza mshindi. Hii ni TLG Media, endelea kusubscribe, nitaendelea kukupa taarifa sekunde baada ya sekunde pindi tuzitakapokuwa zinajiri. Jina langu ni Omache na hii ni TLG. Tafadhali subscribe. Je, maoni yako ni yapi pale kwenye comment section? Let me to the next video.